Biblia imesema
tumesoma ya kwamba Yesu akawa anaongea na wajumbe wake. Mama Yesu alikuwa anaongelesha watu, anawaambia ya kwamba ile pepo ya agano itabaki kuwa pepo ya agano. Hata kama itaanguka chini itakuwa pepo ya agano. Kama haitaingia kwa mshanga ioze ikufe, alafu ianze kumea, ianze mazao, itakuwa tu pepo ya agano. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kile kitakuwa na utofauti kwa ile pepo ya agano ni kwa sababu kama itaingia kwa mshanga ikufe na ioze, ianze sasa kumea. Yesu alikuwa anamaanisha ya kwamba pasipokuwa kwanza mtu kukuja kwanza kutoka kwa mambo ya mwili ukumbe kwa mambo ya kiroho, kwa sababu mimi nasikia hata tukibatiza watu tunawaambia unakufa pamoja na Kristo na unafufuka pamoja na Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba itabaki kuwa agano, na nimekataa hii kubaki ya kwamba wewe unabaki tu kuwa cheni, unabaki kuwa mwagi, unabaki kuwa cheru vile wewe uliumbwa. Ya kwamba kwa maisha yako miaka yako yote wewe unabaki tu vile uliumbwa, sema ni nimekataa. Bwana Yesu apewe sifa. Tukataa kabisa ya kwamba vile wewe ulivyoumbwa, vile maisha yako watu walikuzoea uko tu hivyo, vile ulikuwa na asili yake utakuwa mwezi mwaka huu, vile ulikuwa na asili ya baki wake hata saa hii huko. Nimekataa katika jina la Yesu Kristo. Pepo ya agano Yesu anawaambia watu ya kwamba isipokuwa ingia kwa mshanga na ikufe, yote inaanza kumea tena, itakuwa tu ni pepo ya agano. Bwana Yesu apewe sifa. Na haitakuwa na mazao yoyote. Yesu ni mwisho. Haitakuwa na mazao yoyote. Isipokuwa kwanza ianguke, iweze kuota. Ikianza kuota, itaanza kumea. Na wakati itamea, itaanza kukua na matunda. Bwana Yesu apewe sifa. Ya kwamba mazao itaonekana wakati ule. Na tumekuja kukuongelesha sana, naweka msingi kubwa sana ya kuzaa kwa kauma zao itokanao na ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kuzaa mambo ya dunia, sio kuzaa umalaya na usherati, sio kuzaa mambo ambayo ni aibu, sio kuzaa mateso, sio kuzaa aibu, sio kuzaa mikosi, sio kuzaa magonjwa. Mwaka unataka uzae mambo ile inatokana na ufalme wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu wewe mtu wa kawaida, nataka ukatae kawaida kwa maisha yako, useme lazima nitazama zao kwa maisha yangu. Yesu anasema isipoanguka na yote. Na nataka nakwambia hivi, nikutakasie katika jina la Yesu Kristo. Hiyo inawezekana, kunawezekana kuna hali fulani ulikuwa umeanguka kwa maisha yako. Kuanguka sio kukufa. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anawaambia itaanguka na itaota, ikiota itaanza kumea, na ikimea lazima mazao yaonekana. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuja kukuambia na naongelesha kwa maisha yako hivi, ya kwamba kuzaa utazaa. Wenda the devil like it or not. Kuna watu ambao walifungwa na shetani kwa utasa fulani, lakini nimekuja kukutangazia mwaka huu it is by force, by fire, lazima utazaa matunda katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Hautaishi kuchekelewa kama kwa lepo mocha. Haitishumishi kuchekelewa ya kwamba wewe ni ule ulikuwa jana. Bwana Yesu apewe sifa. Yale mashine ya jana ulikuwa unang'ang'ana nayo, unang'ang'ana nayo hata siku ya leo. Nimekataa katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja kuongelesha mtu kwa ikanisa, nikwambie ya kwamba hiyo kulikuwa pepo yako, pengine ilikuwa imeanguka, lakini Yesu anasema ya kwamba mahali imeanguka kwa mshanga itaota, na ikiota hata kama wanakushekelea itaanza kumea na itaanza kuzaa. Na natakasia walio kwa hii nyumba ya kwamba wakati wako wa kuzaa matunda ya Mungu ni mwaka huu katika jina la Yesu. Haijalishi walikuwa wamefika wapi, haijalishi yako ilikuwa imeanguka wapi, lakini nataka nikwambie hivi, lazima itaota. Nakwambia kwa jina la Yesu, ndio walizima toto. Nataka nikufukulishie laini ya toto ingine katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu hawaotaki. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nataka nikwambie hivi, kuna communication ya Mungu kupitia ndio unaona Yesu ametumia jina kuota. Kwa hiyo pepo ni kwamba lazima kwanza iaguke, ifunikwe na mshanga. Ikiwa kule ndani ya mshanga sio kwamba ni kukufa, imekufa ni kuota, inaota. Bwana Yesu apewe sifa. Nakwambia hata kama uko chini na unakani hapo, unaonekana uko chini, sio kukufa, umekufa ni kuota, unaota. Bado kuna wakati wa kuona kukosha kile ambao unaona.
katika maisha yangu, lakini hamujanimaliza. Kwa sababu hata kama niko chini na unarame, bado mimi naendelea kudriba, bado naendelea kuota. Ninaota nikiteka nyumba yangu, ninaota nikipata biashara yangu, ninaota nyumba yangu ikisimama, ninaota watoto wakienda ng'ambo, ninaota nikinunuliwa na Yehova, ninaota milango yangu ikifunguka. Kwa maanisha ya kwamba nikianguka umeanguka, sio ya kwamba ni mwisho wa maisha yako. Hapa umeanguka, anza kuota. Yesu anasema hiyo mbegu lazima itaota, na ikiota hawatazuilia kumea, hawatazuilia kuzaa matunda. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama uko refu gani kwa maisha yako, mimi nakuongeleza katika jina la Yesu. Kuna mtu alikwambia jana ya kwamba kuvuka, kuna wakati unafikaga Mungu anakuvuta, Mungu anakutengenezaga kama ile uta, anakushika saidina na si watu, anakuvuta kama vile uta unavuta kwa nyumba. Ndio ukiashiriwa unaenda pale, pengine kwa maisha yako hata wewe pengine ni kuvuta, unavutwa, umevutwa na Mungu hivi akikutengeneza. Siku ile atakuashiria utawapita kwa njia, siku ile atakuashiria utawapita kwa njia, utawapita wajua wanakushekelea. Mimi nataka nikwambie hivi, mwaka huu kataa kuwa mtu wa kawaida, mwaka huu kataa kawaida kwa maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama umekuagusha, hata kama umeshika ndoa, waambie bado naendelea kuota, naendelea kuota katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Naendelea kuota. Yesu anasema ikiwa kule ndani ya mshanga inaonekana kwamba imekufa, bado inakuwa ikiota, na ikiota huchomoza. Na wakati inachomoza, kila mtu anaona mti na anaona matunda. Na kutakasia katika jina la Yesu Kristo, nimekataa roho yako kusimamishwa na watu, ya kwamba unakaa kwa stagnation na limitation za wanadamu. Nimeikataa katika jina la Yesu Kristo. Nimekataa biashara yako kuwa ni biashara ya hasara na misilani. Mwaka huu Mungu akufanye uingie chini mahali hapa huko, uanze kuota ukiendelea wewe, uanze kuota ukipona katika jina la Yesu. Uanze kuota Mungu akipanua milango yako, uanze kuona tu kifo, uota ukiendelea katika jina la Yesu. Usitamani kufa hata kama uko chini, usitamani kunyonga hata kama uko chini. Wewe ota. Yesu anasema tuote. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akasema tukupe, anasema ukiwa chini ota. Na wakati ambapo unaota, itaanza kushogoka katika jina la Yesu. Ninakuongelesha wewe unaniangalia hapa, ninakuambia katika jina la Yesu Kristo, endelea sendi mata uko chini kwa Bwana. Endelea sendi mata shetani anataka kuweka chini kwa Bwana. Ninakuambia siku ya leo, ni kwamba hapo chini uko wewe, anza kuota na uanze kushogoka. 2020 ni mwaka wa kuzaa matunda, sio mwaka wa kuremewa. Ni mwaka wa kuzaa, sio mwaka wa kuisha. Ni mwaka wa kuzaa, sio mwaka wa kukufa. Ni mwaka wa kuzaa, sio mwaka wa kusambaratishwa. Ni mwaka wa kuzaa. Ninakuambia katika jina la Yesu Kristo, ni kwamba uanze kuzaa mwaka huu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Usikubali misilani za shetani zikuwe chini. Usikubali misilani zao ziruka kinyume na maisha yako. Hata kama unasikia ya kwamba uko chini, ya kwamba nimekanyaga chini kabisa, sina kitu. Jehova Bwana Yesu apewe sifa. Huu ni mwaka wa kuzaa, huu ni mwaka wa kuzaa. Na nakwambia hata unaona umefika mwisho, hauna kazi, nimekwambia huu ni mwaka wa kuzaa, lazima matunda yaonekane. Hata kama unashekelewa na watu, hata kama watu wanaopea ni wanaokea ni poti yako mbaya, nakwambia huu ni mwaka wa kuzaa, lazima uzae katika jina la Yesu Kristo.